tukaomba nyinyi kura yenu, mukatupatia na mukatuongezea maombi nyingi. Watu wa hapa 44, mimi nimefika hapa kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Wacha nirudie tena niseme asante sana. Neguo, na mimi nataka niwaambie, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, tutatengeneza serikali ya Koga na Gweka. Nema, si tulikubaliana hivyo? Na mimi nataka niwaambie asante sana. Hii Nairobi, mulituambia wakati tunajenga barabara za Kenya tujenge za Nairobi. Ndio tumejenga kilomita 150 mpya ya barabara hapa Nairobi. Ndio tumeunganisha stima watu 1700 wapya hapa Nairobi. Ndio tumejenga mambo ya TTI ili panue nafasi ya vijana wa Nairobi kusoma ufundi na teknolojia hapa Nairobi. Mnanielewa? Lakini tunajua bado hatutajimiza mambo yetu ya maji. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa 44, mambo ya maji tumekubaliana, tunakamilisha mambo ya Ruiru 2 dam, tunakamilisha Karemenu dam, na hiyo maji yote itahakikisha ya kwamba watu wa Nairobi watakuwa na maji ya kutosha. Tunaelewana wangwana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie, nimetoka hapa nyuma hapa Kahawa West, tumekubaliana vile vile, watu wengi wa Nairobi hawajapata hati miliki ama title deeds za mashamba yao. Tumetoa title deeds 1060, lakini bado ziko nyingi ambazo hazijapimiwa wenyewe. Nataka niwaambie katika awamu yetu inayofuata, tutahakikisha kwamba kila mmoja wetu mwenye anaako na sehemu yake apimiwe na apatiwe title deed, ndio kila mtu aendeshe biashara vile anataka. Tumekubaliana watu wa 44? Tumekubaliana? Ndio mimi nimefika hapa kwa sababu mko na habari tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka huu. Mko na habari? Ati tarehe 9 mwezi wa 8 tuko tunaunda serikali nyingine. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa 44. Nyinyi mumejipanga au mngoja kupangwa? Eh? Watu wa 44. Mimi nimekuja kuwauliza, nyinyi mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Najua kuna wangwana wengine ati wanataka kutupanga. Ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Ati wanataka kutupanga ati na ukabila, na watupange na vitisho, na watupange na mambo ile ingine ya uoga. Mimi nauliza nyinyi watu, muko tayari? Eh? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Kambo mnasemaje? Ati 44 mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati wale majamaa wanataka kutupanga kutoka hoteli kama ofisi, ati watupangie kandidati wao, kibaraka wao mwenye atalinda maslahi yao, ati alafu watuletee ati tumpigie kura. Mimi nauliza nyinyi, wenye kuamua ni wale wako kwa mahoteli ama wenye kuamua ni nyinyi? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? So wale wanajaribu kutupanga kwa mahoteli na kwa maofisi, tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi mingi na madharau, wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Githurai,
na watu wa hapa 44. Nataka niwaambie hivi ya kwamba hawa watu ambao wanataka eti kutupanga ati walete huyo kibaraka wao ati akuja abadilishe katiba ati atengeneze mamlaka na vyeo ya viongozi ati alafu atafute handouts kidogo aletee hawa vijana ndio wasipige makelele. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa 44, eh? Mimi nataka niwaulize ati hawa watu wanataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Tunawaambia wale wanajaribu kutupanga na mambo ya project yao, hiyo project yenu tunataka tunawaambia itafeli, kwa sababu hawa wananchi hawataki mambo ya viongozi na vyeo na kubadilisha katiba na mamlaka. Hawa wananchi wanataka mambo ya uchumi ibadilike kwanza. Na hawa vijana hawa wa hapa 44 na vijana wa Nairobi na vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handout. Hawa vijana ni wa kujipanga na ajira na biashara. Sio hawa watu, sio watu wa handout. Ama mnasemaje watu wa 44? Vijana mko? Mimi nauliza nyinyi. Nataka nimwambie bwana vitendawili, tafadhali heshimu vijana wa Kenya, my friend. Please. Tunakuuliza. Wewe ni mzee, tunakuheshimu. Lakini heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya wamesoma. Wako na certificate, diploma na degree. Hawa sio wa kupanga na handout. Hawa wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi ndio wajisimamie. Ama mnasemaje wangwana wa hapa 44? Nini ni watu wa kupangwa na handout? Sikila kijana anataka kujipanga na ajira. Sikila mtu anataka kujipanga na wera. Sikila mtu anataka kujipanga na biashara. Tunamwambiaje bwana kitendawili? Tunawaambiaje? Mnawaambia atupangwingi? Ati mnamwambiaje? Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi. Mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu, kwa sababu hawa vijana sio wa kupangwa na handouts, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka nirudie, nimesema hivi, tunaweka bilioni 100 mwaka huu vile tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta ndani ya Big Four. Tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio hawa vijana wapate ajira as a matter of priority. Tunaelewana watu wa 44? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya 44, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia na tupange hiyo biashara yako kidogo kesho iwe biashara kubwa. It is our responsibility. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini. 80% inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, na hawa wafanyabiashara wa chini ndio wanaendesha uchumi wa hawa wafanyabiashara wa chini hawana mahali ya kufanya biashara yao. Mimi nataka niwatangazie watu wa Tanga soko 20 mpya hapa Nairobi ya gorofa 5 kila mmoja wao, ili kila mfanyabiashara hapa Nairobi apate mahali pazuri pa kufanya biashara yake. Na jambo la pili, tunasema hivi, ni jukumu letu kama serikali kukutafutia wewe pesa ya kupanua hiyo biashara yako.
hawa wafanyabiashara wa chini wengi wao hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani, hawana title deed, hawana security. Na ndio sababu hawa watu wengi wanakopa pesa kwa Shylock na kwa Fuliza. Na ndio sababu hawa wafanyabiashara wengi wameodheshwa na kuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si watu dunia mzima wako kwa CRB? Si rais mwenyewe alitangaza ya kwamba Wakenya milioni 14 wako ndani ya CRB na kwa sababu ya madeni? Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa 44 na watu wa Roysambu, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya watu wadogo hawa, these young people, hawa watu wa chini wadogo hawa. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nimelaumiwa na watu wengi ati sijui nimefanya harambe ya bodaboda nyingi, ati nimefanya harambe nyingi ya vikundi ya wamama. Hata kitendawili juzi alikuwa analalamika ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2 anapatia kina mama, ati anatoa wapi sijui milioni 2 anapatia watu ya bodaboda. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Yes. Tunaweka, nataka nirudie asikie, tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo. Ndio tuondoe kiburi na madharau, tujenge Kenya ya usawa, kila mtu apate nafasi ya kuinua biashara yake. Sijui kama tunaelewana watu wa Roysambu. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie tutaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha kwa sababu tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mwisho tunasema hivi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sinikulipa? Mimi na Uhuru Kenyatta tulipromise mambo ya universal health coverage. Tulisema ya kwamba tunataka kila mtu apate bima ya afya. Mimi nasimama hapa kuwaambia watu wa 44, mnanisikia? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, na mnisikie vizuri, kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na hiyo bima ya NHIF kila mmoja wetu atalipa kulingana na mapato yake. Na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu utaenda hospitalini, utatibiwa, utapatiwa dawa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is the equal Kenya we are looking for. Sawa sawa watu wa 44. Tumekubaliana? Sasa mimi niko na swali mbili. Niko na swali ngapi? Naomba munisaidie kujibu. Niko na swali. Sasa nyinyi watu wa 44, munasema munakubaliana kitendawili ati tubadilishe katiba? Ati tuongeze vyeo ya viongozi? Ati tuongeze mamlaka ya viongozi? Si jameni tubadilishe hii uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana? Ama mnasemaje watu wa 44? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Si ndio tupange ajira ya hawa vijana? Swali ya pili, tumekuwa tukipanga uchumi ile inaitwa trickle down, ati watu wachache wanafaidika alafu baadaye wajaribu kusaidia wengine huko chini. Wale wa huko chini wamengojea miaka 50 haijawafikia. Hata rais wa Marekani amekubali ile trickle down, imeshindikana. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Githurai, watu wa hapa 44, munataka tuendelee kufanya trickle down mngojee hapa chini amujui itafika lini, ama munasema safari hii tupindue tuanze na huko chini?
tubadilishe, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya wa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, alafu tuende juu, tuanze hapa boti. Bottom, bottom, bottom. Swali moja peke yake watu wa 44. One question. Sasa nyinyi watu wa 44, si mnajua mimi nashindana na bwana kitendawili, si ndio? Si kitendawili alikuwa prime minister, si mimi ndio deputy president? Hii mashindano ya mimi na kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimiwa na ile kazi amefanya. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700, si tumejenga barabara kilomita 10,000, si tumeunganisha stima watu milioni 8.5, si tumejenga TTI 170? Kazi ya bwana kitendawili iko wapi kwa hii dunia yenu? Wapi iko wapi kazi ya kitendawili? Kazi ya kitendawili kuna ninauliza nyinyi, kwa sababu hii ni mashindano ya kazi, nyinyi kwa sababu hii kazi nyinyi ndio watu wa kuajiri, mtaajiri mtu ya story na kitendawili na tibim, ama mnaajiri mtu mwenye kazi yake inaonekana? Nyinyi mtaajiri nani? Mtaajiri kitendawili ama hasla? Munasema nani apatiwe kazi, kitendawili ama hasla? Munasema nani apatiwe kazi? Wangapi wanasema hasla apatiwe kazi? Na mukipatia hasla kazi, si mutatupatia jeshi ya kunisaidia kufanya hiyo kazi, kutoka MCA na wabunge na gavana wa bottom up na senator wa bottom up na ule Arambe. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. UDA. Mimi niko hapa na viongozi. Wacha nianze na mama Margaret Wanjiru ambaye ndio governor wa Mahasla. Bwana Yesu asifiwe. Katika chama yetu ya UDA, chama ni UDA, alama ni Wilbaro, form ni bottom up, rais mtarajiwa ni Daktari William Ruto, governor wa Nairobi mtarajiwa ni mama Bishop Margaret Wanjiru. Imeingiana vizuri, imeingiana vizuri. Sasa wapendwa, nataka kuongea mambo matatu. Munajua vyema deputy nishikie hii, shika hii kofia, patia huyo deputy wangu. Tangu tupate ugatuzi katika hii county ya Nairobi, hatujapata mtu mwenye kiongozi atashughulikia shida zetu. Sisi tulitoka Oshago tukakuja Nairobi tukijua Nairobi maji inakuanga kwa mfereji. Tuliwacha mitungi Oshago tukakuja kuendelea kubeba mitungi Nairobi. Safari hii ni kujiokoa, ni kujiokoa na kura zetu. Niongeze jambo la pili, mimi ninaumia kwa roho yangu sana kama mama na kama mzazi. Atesianasi ashoka shukuru, next week iashoka mushie. Watoto wamerudi shule, alafu ya wiki ijayo washarudi nyumbani. Katika uongozi watu wa UDA, tunataka kuahidi hatutakuwa na tabia ya kufukuza watoto kila saa. Sisi tutahakikisha basari zimetosha watoto wetu wasome. Tunakubaliana? Ninawaahidi uongozi bora na waahidi
Sisi ni viongozi wa kazi na uchumi. Wera na besha. Gotiri oge doge tureda. Tunataka kufanya kazi na watu wetu wapate mali yao. His Excellency ameguzia mambo ya maplot na mashamba. Investors wote wajue investment zao ziko safe na viongozi wa UDA. Na wale wengine wote na biashara zao wajue biashara zao hazitabomolewa. Sasa nauliza, kura ya William Ruto wapi? Niona mkono juu. Asante sana. Nauliza tena, kura ya Governor Bishop Margaret Wanjiru wapi? Na wapenda tu bure, roho safi, mada ni ya muradhime. Amen. Majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika. Na mimi nawania kiti ya bunge hapa Roysambu. Your Excellency the Deputy President. Na wageni ambao wametutembelea leo, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Githurai 44. Pengine mtu anaweza kujiuliza, mbunge ambaye alichaguliwa hapa ako wapi? Anatumbuizwa na vitendawili pande ile ingine. Your Excellency the Deputy President, hapa Roysambu. Your Excellency, hapa Roysambu. Kura ambaye zimeorodheshwa is 160,000. Na tunaamini ya kwamba hizo kura zote, hizo kura zote zitawekwa kwa chama ya UDA. Na kama kuna moja ama mbili itawekwa nje, itakuwa ni bahati mbaya. Your Excellency, watu wa Githurai 44 hapa wanaamini ya kwamba ina mashinda wanapitia itakuja kumalizwa na serikali ya UDA. Thank you very much. Karibuni sana Your Excellency na viongozi wengine. Thank you very much. Haya, tuko pamoja. Hebu nionyesha tuko pamoja. Tuko pamoja kabisa. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Mimi nataka kukuhakikishia tukiwa wananchi wa Roysambu na pamoja na wananchi wa hapa Githurai, tutaunda serikali ambayo inakuja. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tutaunda serikali pamoja. Na mimi najua tukiunda hii serikali, mimi ndio nitakuwa mbunge wa Roysambu. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Nyanyesha na mkono hivyo. Kabisa tuko pamoja. Thank you very much and God bless you. Continue supporting UDA and Masaka. God bless you. Your Excellency, mbogi yote hapa Githurai ni yako, wamama wote hapa Githurai ni wako, na sisi tunataka kufanya declaration nchi nzima. Tuseme Roysambu tuko locked na UDA. Wacha niwaambie, tumeona tumedharauliwa kwa miaka mingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatuletea hasla aki magai atere hasla tuena representative wetago wa Ruto. Na damwero mama gai miya koroga manaijue. Your Excellency, hawa wananchi walisikia unakuja jana usiku, hawajalala kwa kufurahi. Sisi tunatangaza tumedungwa shindano ya hasla Zeneca.
na Real UDA. Wamama na vijana wameniambia, tikuambia Your Excellency, kura ni ya president ni yako na ya mbunge ni ya James Wanjohi Njoroge. Gayamura adwe. Majina naitwa Kamau Wageshomo, na wania kiti ya bunge hapa Roesambu, na Roesambu tunasema ni UDA na hostela. Sini kweli? Wakabi wanasema Wageshomo bunge. Asante sana. UDA vijana vijana, bwana deputy president, tunataka kukukaribisha mtaa yetu ya Githurai. Sisi kama vijana tumeamua ya kwamba wakati huu hatutapangwa, ama vipi? Wale ambao wameamua tutapangwa, inua mkono, inua mkono. Wale ambao watainua mkono, wale ambao wamesema tutapangwa, inua mkono. Kwa majina naitwa Anthony Vita, na natafuta kiti ya MP Roysambu constituency. Mungu awabariki sana. Abarikiweni sana. UDA, UDA, mimi kwa majina naitwa Cleophas Kio, na wania kiti ya governor ya Nairobi. Nimesimama na Chief Hasla akuwe president wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na tunajua sera zake ndio tutasimama nazo, tumunge mkono, tuunge, tuweke bajeti ya kusupport program za Chief Hasla. Mtatuunga mkono? Basi wananchi wa hapa, zima maana mjambo, zima maana mjambo, zima maana mjambo, zima maana mjambo. Hey, naona mmejipanga mbaya sana. Basi wangwana wa zima man, wangwana wa 44, wangwana wa 44. Ah, kumbe mimi nimeenda mbele sana. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani.
Nataka niwashukuru tena zaidi kwa sababu nyinyi tulikuja hapa na rais, tukaomba nyinyi kura yenu, mukatupatia na mukatuongezea maombi nyingi. Watu wa hapa 44, mimi nimefika hapa kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Wacha nirudie tena niseme asante sana. Neguo, na mimi nataka niwaambie, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, tutatengeneza serikali ya kuga na kuweka. Nema, si tulikubaliana hivyo? Na mimi nataka niwaambie asante sana. Hii Nairobi mulituambia wakati tunajenga barabara za Kenya tujenge za Nairobi, ndio tumejenga kilomita 150 mpya ya barabara hapa Nairobi, ndio tumeunganisha stima watu 1700 wapya hapa Nairobi, ndio tumejenga mambo ya TTI ili panue nafasi ya vijana wa Nairobi kusoma ufundi na teknolojia hapa Nairobi. Mnanielewa? Lakini tunajua bado hatutajimiza mambo yetu ya maji. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa 44, mambo ya maji tumekubaliana, tunakamilisha mambo ya Ruiru 2 dam, tunakamilisha Karemenu dam, na hiyo maji yote itahakikisha ya kwamba watu wa Nairobi watakuwa na maji ya kutosha. Tunaelewana wangwana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie, nimetoka hapa nyuma hapa Kahawa West, tumekubaliana vile vile watu wengi wa Nairobi hawajapata hati miliki ama title deeds za mashamba yao. Tumetoa title deeds 1060, lakini bado ziko nyingi ambazo hazijapimiwa wenyewe. Nataka niwaambie katika awamu yetu inayofuata, tutahakikisha kwamba kila mmoja wetu mwenye anaako na sehemu yake apimiwe na apatiwe title deed, ndio kila mtu aendeshe biashara vile anataka. Tumekubaliana watu wa 44? Tumekubaliana? Ndio mimi nimefika hapa kwa sababu mko na habari tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka huu. Mko na habari? Ati tarehe 9 mwezi wa 8 tuko tunaunda serikali nyingine. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa 44. Nyinyi mumejipanga au mngoja kupangwa? Eh? Watu wa 44. Mimi nimekuja kuwauliza, nyinyi mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Najua kuna wangwana wengine ati wanataka kutupanga. Ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Ati wanataka kutupanga ati na ukabila, na watupange na vitisho, na watupange na mambo ile ingine ya uoga. Mimi nauliza nyinyi watu, muko tayari? Eh? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Kambo mnasemaje? Ati 44 mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati wale majamaa wanataka kutupanga kutoka hoteli kama ofisi, ati watupangie candidate wao, kibaraka wao, mwenye atalinda maslahi yao, ati alafu watuletee ati tumpigie kura. Mimi nauliza nyinyi, wenye kuamua ni wale wako kwa mahoteli ama wenye kuamua ni nyinyi? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? So wale wanajaribu kutupanga kwa mahoteli na kwa maofisi, tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi mingi na madharau, wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje?
ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Githurai na watu wa hapa 44. Namlio. Nataka niwaambie hivi ya kwamba hawa watu ambao wanataka eti kutupanga atuwalete huyo kibaraka wao ati akuja abadilishe katiba ati atengeneze mamlaka na vyeo ya viongozi ati alafu atafute handouts kidogo aletee hawa vijana ndio wasipige makelele. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa 44, eh, mimi nataka niwaulize ati hawa watu wanataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Tunawaambia wale wanajaribu kutupanga na mambo ya project yao, hiyo project yenu tunataka tunawaambia itafeli kwa sababu hawa wananchi hawataki mambo ya viongozi na vyeo na kubadilisha katiba na mamlaka. Hawa wananchi wanataka mambo ya uchumi ibadilike kwanza. Na hawa vijana hawa wa hapa 44 na vijana wa Nairobi na vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handout. Hawa vijana ni wa kujipanga na ajira na biashara. Sio hawa watu, sio watu wa handout. Ama mnasemaje watu wa 44? Vijana mko? Mimi nauliza nyinyi. Nataka nimwambie bwana kitendawili, tafadhali heshimu vijana wa Kenya, my friend. Please, tunakuuliza, wewe ni mzee, tunakuheshimu, lakini heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Hawa sio wa kupanga na handout. Hawa wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi ndio wajisimamie. Ama mnasemaje wangwana wa hapa 44? Nyinyi ni watu wa kupangwa na handout? Sikila kijana anataka kujipanga na ajira. Sikila mtu anataka kujipanga na wera. Sikila mtu anataka kujipanga na biashara. Tunamwambiaje bwana kitendawili? Tunawaambiaje? Mnawaambia atupangwingi? Ati mnamwambiaje? Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi. Mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu, kwa sababu hawa vijana sio wa kupangwa na handouts, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka nirudie, nimesema hivi, tunaweka bilioni 100 mwaka huu vile tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta ndani ya Big Four. Tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio hawa vijana wapate ajira as a matter of priority. Tunaelewana watu wa 44? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya 44, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia na tupange hiyo biashara yako kidogo kesho iwe biashara kubwa. It is our responsibility. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini. 80% inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, na hawa wafanyabiashara wa chini ndio wanaendesha uchumi wa Kenya, lakini wako na matatizo. Wengi wa hawa wafanyabiashara wa chini hawana mahali ya kufanya biashara yao. Mimi nataka niwatangazie watu wa Nairobi, hii Nairobi tumesema tunajenga soko. Tunaelewana? Tunajenga soko 20 mpya hapa Nairobi ya gorofa 5 kila mmoja wao, ili kila mfanyibiashara hapa Nairobi apate mahali pazuri pa kufanya biashara yake. Na jambo la pili, tunasema hivi,
ni jukumu letu kama serikali kukutafutia wewe pesa ya kupanua hiyo biashara yako. Hawa wafanyabiashara wa chini wengi wao hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani, hawana title deed, hawana security, na ndio sababu hawa watu wengi wanakopa pesa kwa Shylock na kwa Fuliza, na ndio sababu hawa wafanyabiashara wengi wameodheshwa na kuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si watu dunia mzima wako kwa CRB? Si rais mwenyewe alitangaza ya kwamba Wakenya milioni 14 wako ndani ya CRB na kwa sababu ya madeni? Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa 44 na watu wa Roysambu, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya watu wadogo hawa, these young people, hawa watu wa chini wadogo hawa. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nimelaumiwa na watu wengi ati sijui yo nimefanya harambe ya bodaboda nyingi, ati nimefanya harambe nyingi ya vikundi ya wamama. Hata kitendawili juzi alikuwa analalamika ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2 anapatia kina mama, ati anatoa wapi sijui milioni 2 anapatia watu ya bodaboda. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Yes. Tunaweka, nataka nirudie asikie. Tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo. Ndio tuondoe kiburi na madharau, tujenge Kenya ya usawa, kila mtu apate nafasi ya kuinua biashara yake. Sijui kama tunaelewana watu wa Roysambu. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie tutaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha kwa sababu tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mwisho tunasema hivi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni sinikulipa. Mimi na Uhuru Kenyatta tulipromise mambo ya universal health coverage. Tulisema ya kwamba tunataka kila mtu apate bima ya afya. Mimi nasimama hapa kuwaambia watu wa 44, mnanisikia? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, na mnisikie vizuri, kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na hiyo bima ya NHIF kila mmoja wetu atalipa kulingana na mapato yake, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu utaenda hospitalini, utatibiwa, utapatiwa dawa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is the equal Kenya we are looking for. Sawa sawa watu wa 44. Tumekubaliana? Aza. Mimi niko na swali mbili. Niko na swali ngapi? Naomba mnisaidie kujibu. Niko na swali. Aza nyinyi watu wa 44. Mnasema mnakubaliana kitendawili atatubadilisha katiba? Atatuongeze vyeo ya viongozi? Ati tuongeze mamlaka ya viongozi? Si jameni tubadilishe hii uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana? Ama mnasemaje watu wa 44? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Si ndio tupange ajira ya hawa vijana? Swali ya pili, tumekuwa tukipanga uchumi ile inaitwa trickle down, ati watu wachache wanafaidika alafu baadaye wajaribu kusaidia wengine huko chini. Wale wa huko chini wamengojea miaka 50 haijawafikia. Hata rais wa Marekani amekubali ile trickle down, imeshindikana. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Githurai, watu wa hapa 44,
munataka tuendelee kufanya trickle down, mungojee hapa chini amujui itafika lini, ama munasema safari hii tupindue tuanze na huku chini, tubadilishe tuanze na huku chini ndio tupange ajira haya wa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Munasema tuanze hapa chini alafu tuende juu, tuanze hapa bottom alafu tuende up, bottom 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapo? Hapa nione watu wa bottom hapo. Asalala. Niko na swali moja ya mwisho muniruhusu. Only one question. Mutakubali kunijibu? Swali moja peke yake watu wa 44. One question. Sasa nyinyi watu wa 44. Si mnajua mimi nashindana na bwana kitendawili. Si ndio? Si kitendawili alikuwa prime minister. Si mimi ndio deputy president. Hii mashindano ya mimi na kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimiwa na ile kazi amefanya. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700, si tumejenga barabara kilomita 10,000, si tumeunganisha stima watu milioni 8.5, si tumejenga TTI 170. Kazi ya bwana kitendawili iko wapi kwa hii dunia yenu? Wapi iko wapi kazi ya kitendawili? Kazi ya kitendawili kuna nina uliza nyinyi, kwa sababu hii ni mashindano ya kazi, nyinyi kwa sababu hii kazi nyinyi ndio watu wa kuajiri, mutaajiri mtu ya story na kitendawili na tibim, ama munaajiri mtu mwenye kazi yake inaonekana? Nyinyi mutaajiri nani? Mutaajiri kitendawili ama hasla? Munasema nani apatiwe kazi, kitendawili ama hasla? Munasema nani apatiwe kazi? Wangapi wanasema hasla apatiwe kazi? Na mukipatia hasla kazi, si mutatupatia jeshi ya kunisaidia kufanya hiyo kazi kutoka MCA na wabunge na governor wa bottom up na senator wa bottom up na ule Arambe. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. UDA. Mimi niko hapa na viongozi. Wacha nianze na mama Margaret Wanjiru ambaye ndio governor wa Mahasla. Asifiwe. Katika chama yetu ya UDA, chama ni UDA, alama ni Wilbaro, form ni bottom up, rais mtarajiwa ni Daktari William Ruto, governor wa Nairobi mtarajiwa ni mama Bishop Margaret Wanjiru. Imeingiana vizuri, imeingiana vizuri. Sasa wapendwa, nataka kuongea mambo matatu. Munajua vyema deputy nishikie hii, shika hii kofia, patia huyo deputy wangu. Tangu tupate ugatuzi katika hii county ya Nairobi, hatujapata mtu mwenye kiongozi atashughulikia shida zetu. Sisi tulitoka Oshago tukakuja Nairobi tukijua Nairobi maji inakuanga kwa mfereji. Tuliwacha mitungi Oshago tukakuja kuendelea kubeba mitungi Nairobi. Safari hii ni kujiokoa. Ni kujiokoa na kura zetu. Niongeze jambo la pili. Mimi ninaumia kwa roho yangu sana kama mama na kama mzazi. Apeshianasi ashoka shukuru. Next week yashoka moshie. Watoto wamerudi shule, alafu ya wiki ijayo washarudi nyumbani. Katika uongozi watu wa UDA
tunataka kuahidi hatutakuwa na tabia ya kufukuza watoto kila saa. Sisi tutahakikisha basari zimetosha watoto wetu wasome. Tunakubaliana? Ninawaahidi uongozi bora na waahidi sisi ni viongozi wa kazi na uchumi. Wera na besa gotilo gedo getureda. Tunataka kufanya kazi na watu wetu wapate mali yao. His Excellency ameguzia mambo ya maplot na mashamba. Investors wote wajue investment zao ziko safe na viongozi wa UDA. Na wale wengine wote na biashara zao wajue biashara zao hazitabomolewa. Sasa nauliza kura ya William Ruto wapi? Niona mkono juu. Asante sana. Nauliza tena kura ya Governor Bishop Margaret Wanjiru wapi? Na wapenda tu bure roho safi madam ya muradhime. Amen. Majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika. Na mimi nawania kiti ya bunge hapa Roysambu. Your Excellency the Deputy President. Na wageni ambao wametutembelea leo, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Githurai 44. Pengine mtu anaweza kujiuliza mbunge ambaye alichaguliwa hapa ako wapi? Anatumbuizwa na vitandawili pande ile nyingine. Your Excellency the Deputy President. Hapa Roysambu. Your Excellency hapa Roysambu. Kura ambazo zimeorodheshwa is 160,000. Na tunaamini ya kwamba hizo kura zote zitawekwa kwa chama ya UDA. Na kama kuna moja ama mbili itawekwa nje itakuwa ni bahati mbaya. Your Excellency watu wa Githurai 44 hapa wanaamini ya kwamba ina mashinda wanapitia itakuja kumalizwa na serikali ya UDA. Thank you very much. Karibuni sana Your Excellency na viongozi wengine. Thank you very much. Haya, tuko pamoja. Hebu nionyesha tuko pamoja. Tuko pamoja kabisa. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Mimi nataka kukuhakikishia tukiwa wananchi wa Roysambu na pamoja na wananchi wa hapa Githurai, tutaunda serikali ambao inakuja. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tutaunda serikali pamoja. Na mimi najua tukiunda hii serikali, mimi ndio nitakuwa mbunge wa Roysambu. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Nyanyesha na mkono hivyo. Kabisa tuko pamoja. Thank you very much and God bless you. Continue supporting UDA and Masaka. God bless you. Your Excellency, mbogi yote hapa Githurai ni yako, wamama wote hapa Githurai ni wako, na sisi tunataka kufanya declaration nchi nzima. Tuseme Roysambu tuko locked na UDA. Wacha niwaambie, tumeona tumedharauliwa kwa miaka mingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akatuletea hasla aki magai atere hasla tuena representative wetago wa Ruto. Na damwero mama gai miakoroga manaijue
Your Excellency, hawa wananchi walisikia unakuja jana usiku, hawajalala kwa kufurahi. Sisi tunatangaza tumedungwa shindano ya AstraZeneca na Real UDA. Wamama na vijana wameniambia, tikuambia Your Excellency, kura ni ya president ni yako na ya mbunge ni ya James Wanjohi Njoroge. Gayamura adwe. Majina naitwa Kamau Wageshomo, nawania kiti ya bunge hapa Roesambu, na Roesambu tunasema ni UDA na hostela. Sini kweli? Wakapi wanasema Wageshomo bunge? Asante sana. UDA vijana vijana, bwana deputy president, tunataka kukukaribisha mtaa yetu ya Githurai. Sisi kama vijana tumeamua ya kwamba wakati huu hatutapangwa, ama vipi? Wale ambao wameamua tutapangwa, inua mkono, wainue mkono. Wale ambao watainua mkono, wale ambao wamesema tutapangwa, inua mkono. Kwa majina naitwa Anthony Vita na natafuta kiti ya MP Roysambu constituency. Mungu awabariki sana. Abarikiweni sana. UDA, UDA, mimi kwa majina naitwa Cleophas Kio, nawania kiti ya governor ya Nairobi. Nimesimama na Chief Hasla akuwe president wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na tunajua sera zake ndio tutasimama nazo, tumunge mkono, tuunge tuweke bajeti ya kusupport program za Chief Aslam. Tutaunga mkono. Tutaunga mkono.